Nje ya majengo haya ya idara ya usajili wa watu hapa jijini Nairobi, wengine na wana wao migongoni na hata wazee wakilazimika kupiga kambi hapa alimradi tu watoke na vyeti vya kuzaliwa vya wana wao, kwani leo ndio siku ya mwisho ya kupata vyeti hivyo. Mimi niliapply kutoka mwezi wa pili na mpaka saizi bado niko hapa sijapata. Nazo changamoto za kuchapisha vyeti zikiwapotezea muda. Unapewa karatasi ya kugojea, alafu urudi hapa tena, uambiwe uangaliwe hiyo karatasi, ukiangaliwa hiyo karatasi, unaambiwa haijatoka. Ukifika pale ukiambua hakuna, unaambiwa enda rudi siku fulani. Unaenda unarudi siku fulani, unaambiwa hakuna. Hata ndani ya jengo hili kukawa kumejaa na kutapikia nje, wengine wakipanga mlolongo katika kidirisha hiki ili kurekebishiwa kasoro za vyeti vyao. Mama Purity Onyango akifadhaishwa na hali ya kurejelelea utaratibu wa kupata cheti cha mwanawe. Sha apply but nilipata majina ikiwa wrong, ambapo ninafaa kuanza process upya. Wengi wakipendekeza utaratibu huu ufanywe kidijitali na hata kuongezewa muda. Shule ni zetu, watoto ni wetu na serikali ni yetu. Wapatie watu muda. Samuel Lukanu, naibu mkurugenzi katika idara ya usajili wa watu, akisema ni sharti wakague stakabadhi zinazowasilishwa kabla ya kutoa vyeti na kuwasuta wale ambao hukimbia kutafuta huduma dakika za mwisho. It has an impact on government security. Kwa hivyo tunapopokea hizi forms, wananchi wakisubmit his forms, lazima tukakue. Tuhakikishe ya kwamba wale watu ambao watapokea hizi vyeti ni wale ambao wanastahili kupata. Vyeti hivyo vya kuzaliwa vikihitajika katika kukusanya data za wanafunzi wote katika mfumo wa kidijitali wa NEMIS ili kujua jinsi wanafunzi wanavyofanya shuleni kwa nia ya kuboresha matokeo ya elimu. Hii ndio milolongo ya Wakenya iliyoshuhudiwa hapa jijini Nairobi katika hali ya kutafuta vyeti vya kuzaliwa kwa wana wao, huku muda uliowekwa kupata vyeti hivyo ukizidi kuyoyoma. Kazogunga Citizen, Nipashe.